karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya tv tuweze kufahamu madhara ya kuogopa wachawi wanga ama uchawi siku zote katika maisha ambayo tunakuwa tukiaishi kuna imani tofauti tofauti ambazo nyingine zinatisha nyingine zinamfanya mtu akose amani lakini hairuhusiwi kwa we kuweza kuogopa uchawi ama ushirikina kwa sababu kuna vitu vingi utavipoteza katika maisha yako lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vitakwama kwa sababu ya kuogopa ushirikina ama uchawi kwa sababu ili uweze kutatua mambo kama haya kishirikina ama ya kichawi yanahitaji imani na uwezi ukawa na imani pasipo wewe kuweza kujiamini hii ina maana ya kwamba uwezi ukasema mimi nina imani wakati hujiamini kwamba kitu kama hichi cha kishirikina kikiweza kujitokeza mbele zako unatafuta njia ya kukimbia sasa ni kuulize kitu kama utakuwa unakimbia je imani ambayo unasema unayo itafanyeje kazi kwa sababu inatakiwa uwepo hapo uweze kushiriki kutatua hilo jambo kwa kutumia imani ulionayo sasa kama utakimbia ina maana unakuwa umekwepa tatizo yapo madhara makubwa sana ya kuweza kuogopa ushirikina ama uchawi ama wachawi hupelekea imani yako kushuka hivyo unaweza ukawa ni mtu ambaye kila siku unashiriki katika mazingira tofauti ya kiibada lakini imani yako kamwe haitoweza kusimama kama una oga ama una hofu dhidi ya wachawi ama uchawi ndo maana watu wengi tumekuwa tukishiriki sana mazingira ya kiibada lakini imani zetu kila siku zinazidi kuwa changa ama zinazidi kuwa ndogo kwa sababu ni watu ambao tumekuwa tukiogopa sana uchawi ama ushirikina tunakuwa tukiona kama uchawi basi ni kitu ambacho hakiwezekaniki kuweza kuthibitika jambo ambalo sio kweli hivyo kama utakuwa ni mtu ambaye unaogopa sana ushirikina ama uchawi hii nakwambia hata ushiriki vipi mazingira ya kiimani imani yako bado itazidi kuwa ndogo na itazidi kushuka kwa sababu vita ya kiroho ni vita kubwa sana ambayo ni nyepesi kama utakuwa ni mtu ambaye umesimama kiimani ila kama utakuwa ni haba kiimani basi ni kwamba mazingira hayo yatakuwa pia ni magumu kwako lakini kama unaogopa uchawi ama ushirikina hii itakutengenezea imani kubwa ya kwamba uchawi ndiyo kitu ambacho kina nguvu kuliko chochote hivyo utakuwa ni mtu ambaye imani yako ulionayo itakuwa haifanyi kazi kwa sababu umeshaona uchawi una nguvu kuliko kitu chochote katika maisha yako ambayo unakuwa ukiaishi pia ni mtu ambaye utakuwa na imani potofu zaidi kuliko imani ambayo inatakiwa uwe nayo kawaida ukiona mtu amekuangalia labda kwa bahati mbaya aliteleza akakuangalia vibaya ama kusema aliteleza akakugodolea jicho basiutahisi ya kwamba huyo mtu ni mbaya kwako ama ni mshirikina ama ikitokea umeugua labda ulikuwa katika mazingira fulani mtu flani labda alikuwa na kutazama wakati huo basi utaanza kumuhisi vibaya kwamba ni yeye kakufanyia jambo hilo nahini kwa sababu wewe ni mtu ambaye unauoga na ushirikina ama uchawi hivyo mazingira ya imani potofu kwako yatatawala zaidi utakuwa ni mtu ambaye unaamini kila jambo ambalo linatokea baya kwako limesababishwa na ushirikina ama linatokana na ushirikina hata kama hilo jambo ni jambo la kawaida kuweza kumtokea mwanadamu lakini pia kama utakuwa ni mtu ambaye unaogopa wachawi ama uchawi ama wanga hii upelekea wewe kuweza kuchezewa zaidi na wachawi ama wanga moja kati ya kitu ambacho kinampa sana kiburi mchawi ama mtu ambaye anatumia ushirikina ni kwamba woga wako umfanya azidi kukuinda kila siku umfanya azidi kukuchezea kwa sababu anakuwa anatambua wewe ni mtu ambaye unaoga hivyo kuna jambo ambalo unaweza unawezokawa unatamani kuweza kulitimiza ama kulifanya ukapewa vitisho ambavyo vinahusiana na maswala mazima ya kichawi ama kishirikina na utajikuta unashindwa kufanya hayo mambo kwa sababu tayari imani yako imeingiliwa na woga ya kwamba uchawi ndiyo kitu ambacho kina nguvu kuliko kitu kingine au ndio kitu ambacho kimetawala katika hii dunia hivyo wachawi ama mawanga watazidi kuchezea kila siku watahakikisha hawakupi nafasi ya wewe kuweza kuendelea kwa sababu ukitaka kuendelea utapewa vitisho ama majaribu ambayo yanatokana na hawa wachawi lakini kama umesimama kama unajiamini na unaimani basi jambo hili ni jepesi kwako wewe kuweza kusonga mbele na kuweza kupita katika changamoto ndogondogo kama hizi lakini hukufanya ushindwe kuishi kwa amani pindi ambapo utaona mambo ya viini macho ama vitu ambavyo vinaashiria shirki ama ushirikina inaweza ikawa umeona labda hatamuvi ya kutisha ama historia ya mambo ya kutisha pindi ambapo unakuwa umehadithiwa ikakujengezea ama ikakutengenezea mazingira ambayo ukaingikwa na hofu ambayo haitatoka kiurahisi hivyo utashindwa kuishi kwa amani kwa sababu tayari kuna kitu kama hofu kubwa ambayo unakuwa umeipanda ndani ya nafsi yako na hii itakuathiri na itakushinda na itakufanya ushindwe kuweza kustahimili mambo ya kiroho na kujikuta ukiwa ni mtu wa kukimbia mambo kama haya mara kwa mara kwa sababu imani yako inakuwa ni haba unakuwa hujiamini pia hivyo unahisi kila kitu ambacho kinajitokeza mbele zako kinahusisha kuchezewa ama kufanyiziwa ubaya hatukatai mambo kama haya yapo utakapokuwa ni mtu wa tena mvuto wa kuweza kupambana na vitu kama hivi. Na kila kitu ambacho ni kibaya kwako, ni uchawi. ama kitokea eti kwa sababu fulani aliniangalia sana wakati labda nakula ama fulani aliniongelea vibaya hii inatokea mda mwingine watu wanateleza lakini haimaanishi basi kila anayekutazama atakuwa nazuri juu yako lakini pia hupelekea kufungwa kiakili na kushindwa kutambua kwamba tatizo hili ni la kiimani ama la kawaida pindi ambapo utakuwa ni mtu wa kuogopa ushirikina ama uchawi ama wachawi kila kitu ambacho kitakuwa kikitokea mbele yako kama ni kitu kibaya iwe ni kuugua ama kuingiliwa na tatizo fulani ambalo litakuwa geni kwako basi moja kwa moja utahisi ya kwamba ni uchawi ama ushirikina umetumwa juu yako jambo ambalo linaweza likawa sio sahihi ama linaweza likawa sio la ukweli kwa sababu hakuna ushirikina ama uchawi ambao utakuja mbele yako usiokuwa na dalili mambo kama hayo huwa na dalili na dalili hizo huanza mapema kabisa kuweza kutambua kwamba ili tatizo basi linakuwa limetokana na ushirikina ama ni tatizo la kawaida hivyo kila jambo utakuwa unasadiki ni uchawi ama umefanyiziwa na hii ni kwa sababu akili ya yako tayari itakuwa imefungwa kutokana na kuogopa ya kwamba uchawi ama maswala mazima ya kishirikina ndiyo yana nguvu sana katika mfumo wa maisha ya kila siku ambayo tunakuwa tukiaishi kitu ambacho kinaweza kikawa hakina uhakika ndani yake kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unadadisi mambo unakuwa una uhakika wa moja kwa moja lakini unakuwa ni mtu ambaye unadadisi ama kukisia mambo zaidi kuliko kuwa na uhakika wa mambo ya kwamba jambo hili limetokea kwa sababu ya kitu fulani hivyo ni sema asante sana na nikushukuru kwa taimu yako tukutane katika makala nyingine